Yapo 41 inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida, wanaita Yonzi Brave Man. Tuende sambamba zaidi. Ikabidi kuweza kumwaga changyo. Mamba mekubali kuweza kubaki, lakini lengo ni kuweza kuwinda maadui. Sasa upande pili, mamba anaangalia risasi ya M1918 kaweka kwenye magazine, na akiamini kwamba kazi atakuwa ameweza kuimaliza kuweza kumondoa sniper ambaye alikuwa ni tishio kwao. Hiyo ndio bunduki anaweza kuita M1918. Yeye anaamini Rwa ndio changio. Na mambo aliweza kumfanyia ni mazito, alimuondoa katili zaidi. Alivunja mkono wa kushoto na wa kulia. Piga sana. Vunja mikono yote bila huruma, na kilichofuata ni kisu cha moyo. I say Missy Jui kwa naamini kazi ameimaliza, hakuna wa kuwasumbua tena, hakuna paswa kichwa. Subutu wei, megusa bala. Mwamba na mawazo bado yuko porini, awaze wapi pa kukaa, abaki porini, limani, au kurudi mjini kuweza kuinda maadui, kusama maadui hapa hawapo, wanajua maliza kazi na wamerejea nyumbani mjini. Sijajua, aliaso sana usiku na mchana bila kuweza kupoa, ni kuzurura tu akiwa anaweza kudiskasi ni kipi cha kuweza kufanya kwa sasa, na bunduki anaweza kuitegemea tayari kwa kwenye mikono ya maadui. Itakuwaje? Baridi ya kwake, jua la kwake, lakini bila kuchoka aliwaza mengi mno. Njaa, kiu, more pain, more sad. Changyo. Nini kinakwenda kutokea? What is going to happen? Alichomoa kwezo kifanya ni kutoka kijijini kwa mgu mpaka town. Inachukua siku kama mbili ya matatu. Kwa mgu mpaka town. Taeleweka. Sijajua pori alikaa kwa muda gani. Mchaka mchaka.
Muda kaenda sana, mindevu imemshuka, nywele zimemshuka, sio changio unaweza kumjua. Babako na huyu huko, Young Lord, na ana Timber Town. Kumbuka alihukumiwa kifo, akatoroka gerezani. Pasipo kutoa maelezo nini kiliweza kutokea, lakini baadaye serikali baada ya kuweza kufanya upelelezi ukagundua kwamba huyu mtu hakuwa na makosa. Ni majeshi ya kidanganyifu ya Japan ndio alisababisha ile mamboti. Sasa kaja kwa anko wake. Pitia dirisha. Laila, ingia ndani. Ah. Ingia ndani. Wesh. Yeye kaja kimya kimya kumbe kasasa nukio. Nilijua. La. Mguu wako una matatizo gani? Ah, si unajua uzee. Magoti yamekosa supu. Si tatizo kwetu. Wajua. Nilijua ni wewe tu. Chulani, na ndo maana ile dirisha sikutaka kuweza kulitengeneza kwa sababu najua kuna mtu yote akuweza kupita kwenye dirisha zaidi yako wewe. Mtoto wa dada yake. Sio. Asbado unacheka. Ungeniandikia barua mapema. Utini, familia yako ilikuwa na hofu juu yako, najua anko. Wakana ni faa nige shuren chishi la. Dauti zime huisha. Ni ikichoza kutokea kuna message ambayo iliweza kutumwa. Zhongyu. Serikali ilitambua kabisa kwamba uliweza kusingiziwa. Kuona. Walishaweza kutambua kabisa kwamba kuna majeshi ya Kijapani ambayo yalikuwa ni wadanganyifu. Kwa hiyo utafiti uliweza kufanyika. Baadaye ikatambulika kwamba wewe una makosa. Ni sawa hii kanche chipote chao kwa sauti. Wewe ndio mtu pekee uliweza kupambana na watu wale. Kwa hiyo ndio mtu kuweza kutoa maelezo kwa kamanda mkuu. Na hukumu yako ya kifo ishaweza kufutwa. Kweli? Kama nilijua ndo maana nikaja. Kweli watu. Hii ni bahati. Mimi kukimbia. Wewe usiongee hivyo. Hayo ni makosa. Hii nafasi uliweza kuipata. Hakikisha usije ukarudia makosa tena. Kwa sababu baraka iji mara mbili, kambia ndio najua. Ni kweli kuna majeshi ya udanganyifu ndio aliweza kutuangusha. Sikiliza. Kamanda sasa hivi alikuwa madarakani ni Song Ziyang. Huyu ni bora. Inabidi uzungumze naye vizuri. Uongee naye maneno mazuri ili akuelewe. Mpe heshima yake, ni tofauti na Yu Boujin. Usije ukamdhalilisha. Mwambie kila kitu. Swala lako la kuweza kutoroka litoroka kwa sababu gani hivyo? Nafikiri ataweza kuelewa. Hiyo ndo sababu wakaamua kuweza kufuta kile kifungo chako cha kifo. Kwa hiyo kazi ni kwako. Tafuta njia ya kwenda kumuelezea kila kitu. Nafikiri utaweza kuwasaidia sana kwenye vita. Asa kuweza kuwatafuta wapumbavu ambao ni wanajeshi wa Kijapani. Jeshi la kudanganya. Tukiwapata hao, tunawezekano kuweza kushinda vita. Nafasi ipo. Kwa jukumu unalo wewe kujisafisha. Anambia najua. Tuachana huko tuje upande wa pili. Uncle Yang, vipi? Kwema, salama. Oya, naomba umhudumie brazangu huko. Toa huduma kwake. Hii inaonekana kafe. Lakini miongoni mwa vijana tunaweza kuona hapa. Huri moja kati ya maspai walikuwa meza kuwekwa kwa muda mrefu na Young Lo. Kidogo jina lake limenitoka lakini tutajua baadaye. Yupo hapa. Mzee huko yuko na toto ndogo ndogo anacheka cheka tu analishwa wewe vizabibu cheka kweli kweli. Baba akagonga. Gonga tena. Ngia. Sijajua alicholeta nini. Mheshimiwa, mzigo wako hapa. Yaani kila kitu ilikuwa ni tatizo kwa sababu uchumi umeshayumba. Kila kitu ni gharama. Gazeti ni pashi, ni gharama. Oya, peleka message kwa mnunuzi. Gazeti tu ni gharama. Nahitaji kula. Hii mzee anataka ashike mkono mtoto. Yeah. Yaani umri umeenda. Subiria kwanza. Jamani, nakupenda unajua. Siwaone. Unapenda nini kwangu? Jinsi ninavyokulisha au unanipenda mimi kama nilivyo? Mzee tu niko chakachaka nambia hapana nakupenda kila kitu. Acha utani bwana. Haya. Babako kaja kwa Kamanda Song ili kutoa maelezo. Kamanda Song mwenyewe yuko ndani huko anagonga piano anaimba nyimbo yake. Baba amekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni mchana. Haelewi.
Mambo gani, Yanglo, paka anachoka. Maliza sangapi? Hawa mizingui. Hawa ndo KMT wenyewe sasa. Kuna binti alikuja. Ebu mgonge. Binti akagonga ya kwanza. Gonga pili baba ski. Baba akagonga kwa nguvu. Baka kabanda akashtuka, nani huyo? Zila. Ingia. Sekretari kaingia ndani. Sili. Kamanda. Hii hapa ni listi ya mwezi. Unaweza kuiangalia tu. Sili. Lakini kamanda. Mheshimiwa bwana Yanglo tokea asubuhi uko nje anakusubiria wewe. Wajepani wameteka mji. Jiangsu ndio hapa. Alafu mwamba aliamua kuingia mjini. Mindevu imemshuka, hakuna yote mwenye kuweza kumjua Changyo. Macho yake ni kwenye headquarters za Kijapani, anawinda watu wake. Lakini hapa ni kwenye vyo Wajepani ambao wanaweza kuhudumia na kufanya kazi wengine. Kuna mzee alikuwekeza kufanya usafi hapa kwenye hivi vyo, ndo kazi yake. Si wa China wote kwamba wanahitaji kuweza kunyonywa. Mzee aliweza kumwangalia, kuna mtu mmoja amekaa pale nje kama ombaomba maskini. Shusha dai fei yeyu. Bwana akaja na kuweza kujitambulisha kwamba aliweza kuhukumiwa kifo na bahati mbaya akawa ameweza kutoka gerezani. Unawezekana kuweza kunipatia adhabu yote mheshimiwa? Wacha kuikti mambo ya kipumbavu. Kaa kawaida. Sulini daan da de. Zaisha mo zhi nan ba. Siwezi kusahau kwa umeleza kunitendea, naambia ndio nilisikia. 8 root army. Mleza kushambuliwa na Wajapani, majeshi ya kidanganyifu, akambia ndio, ni kweli. Mheshimiwa, mnunuzi amefika. Nenda kajifiche kule. Nenda kajifiche kule. Kuna madam alikuja hapa. Nafikiri ndio mnunuzi wa gazeti. Mzee akaficha kimada yake, mwambie ingie. Karibu. Bosi yangu, niko hapa. Wewe unaweza kaenda. Nimekuja kuchukua mzigo wangu. Yaani gazeti tu linauzwa gharama kubwa zaidi. Yaani uchumi kuyumba, kila kitu ni shughuli. Na hilo gazeti mpaka upate ya habari ni shughuli. Kapewa gazeti. Ndicho ulichokuwa kiweza kutaka. Anambia ndio. Lakini mwanamke inaonekana ni issue yake nyingine tofauti na swala gazeti. Akatoa pesa akampa mzee. Mzee akatia mate. Kahesabu dolare. Ah, iko sawa kabisa. Xiangchao. Sister Xiang, ni hayo shema shu. Kama unahitaji chochote inabidi uweze kuniambia. Maana hapa maeneo ya mji ya uongozio, iwe ni kwenye mbingu ama ardhi au kwenye bahari, chochote ambacho unakihitaji. Yang, mimi kama mimi nawezekano kuweza kupatia. Bibi akaambia ninachohitaji ni kuweza kupata information kamili kuhusiana na majeshi ya udanganyifu ya Kijapani. Majeshi ya udanganyifu? Basi usijali. Nitakusaidia kuweza kuyatafuta. Okay, asante. Yaani sehemu gani alipo? Kimbao. Na kadio bushi bochi za jiaqian la. Ila gharama yake itabidi uweze kunilipa mara mbili tofauti na gazeti. Bibi akaambia hakuna shida, nitakupa pesa yote. Cha msingi uweze kunitafutia hao majeshi ya kidanganyifu ya Kijapani. Yanapatikana wapi? Mimi ni kwambe sina la ziada katika sehemu ya 41. Wanaita Yongzi. Ukipenda ite Brave Man. We are pani the king himself katika mikono salama kabisa. Na hakuna chochote kinachoweza kuharibika. Nahitaji kupeleka vizuri kwenye ya DC. Nawe pia uweze kuenjoy zaidi. Tukutane katika sehemu 42. Here we go.